Tunaendelea na project yetu pale tulipoishia. Hii ni project ya website ambapo tumetumia language ya Python na framework ya Django. Tumesema kwamba hii web ni dynamic, content zake ni dynamic, zinabadilika na ni driven web, inaendeshwa na database. Kwa hivi kama unatufuatilia sana na kama una practice, utakuwa umefikia hatua kama hii, yani umetengeneza na wewe kama hivi. Kwa sababu kwenye video iliyotoka tulishia hapa, kwa na wewe utakuwa umeishia hapa. Kwa hiyo tunaendelea na project kuendelea kuitengeneza. Sasa katika video hii ya leo sasa sitafundisha chochote, ila kuna concept nitazitambulisha, concept mpya 3. Kuna concept mpya 3. Concept ya kwanza ni katika upande wa admin panel. Kwenye admin panel tutatoa ile Jasmine open source user interface. Jasmine ni template ambayo inatumika katika upande wa admin. Upande wa admin maana yake kuicustomize admin panel. So tutaenda kutumia library moja inaitwa Jet Theme. Jet Theme ni hii, of course ni open source. Unaingia hapo, una install, una download afu una install kwa kutumia command. Una install kwenye nini? Kwenye hii admin panel. Kwa unaiona sasa hivi inaonekana kama imebadilika tofauti na mara ya kwanza ambapo tulikuwa tuna design. So ndio maana ukija katika home in dashboard yake, unaona inavyoonekana sasa hivi vizuri. Na unaweza kuchange color hapa. Unaona? Badilisha rangi hapa zinabadilika. Kwa nikitaka rangi hii ndio iwe permanent, no problem, na iacha. Nikitaka hii iwe ndio rangi ambayo itatumika, user kilogin watakutana na rangi hii. Kwa unakuja kukutana na jinsi inavyoonekana, inaonekana vizuri zaidi kuliko ile nini? Jasmine. Kwa hii ni Jet Theme library na ni open source. Hii hapa tunaingia hapo, unafanyaje? Una download, okay. So of course tuliishia kwenye sehemu kama hii, ila kwenye online application hatukufanya chochote. Tulikuwa tumedesign tu hii announcement. Nikiklik announcement hapo, hizi ni announcement ambazo zinatoka kwenye system. Tulisema ni dynamics, zinabadilika. Kwa hiyo admin akiupload kitu kinakuja kutokea huku. So lakini pia kwenye heroes tuliona namna ya fetch image kutoka katika database kupitia model, ambazo ndo hizi tulisema ni heroes. Lakini pia tuliona causes mbalimbali ambazo tumeziregister katika system. Hizi ni causes kama unavyoona zinatoka katika system. Lakini pia tulidesign of course tumeshia hapo. Hii profile, password, user login hatukufanya chochote. So kitu cha kwanza ambacho tutakifanya, tutacheza na hii admin. Tuta-upload hiyo template mpya, lakini ku-upload kwake ni kwamba unaandika command. Ni library ambayo uta-import kwenye hii hapa admin. Okay. Jambo lingine ambalo tulifanya ni form. Kuna form ya HTML. Form ya HTML inajulikana, of course unaandika code tu za HTML. Lakini form ambayo tutaenda kuitengeneza sisi sio HTML. Hii ni form ya Python. Kama unavyoiona ni form ya Python. Ila kwa macho kiangalia ni kama form ya nini? Ni kama form ya HTML lakini sio HTML. Kwa hiyo hata nije hapa nikibonyeza submit, hata ile data validation iliyofanyika ni back end validation na imefanya Python. Kwa hiyo nikija kuangalia hata source code zake sio za HTML. So unaangalia hata hizo code. Source code ukiziangalia sio za HTML. Ni za nini? Ni za Python. Kwa hiyo ili uweze kufanikisha kitu kama hicho, na yenyewe unatumia library kutengeneza hii form kwa sababu sio HTML. Library gani? Inaitwa Crisp. Crisp ni open source library ambayo inatumika kufanya nini? Kuimplement hiyo form ambayo tumeiona hapo. So ni form ambayo ni very secured. Kwa sababu kila kitu kinafanyika katika upande wa back end. Na hizo validation zote zilizofanyika zimefanyika upande wa nini? Wa back end. So hii library ya pili tutaitumia. Kwa ya kwanza tumesema ni library gani? Jet Theme. Jet Theme ni kwa ajili gani? Kwa ajili ya admin panel, Jet Theme. Ya pili ni Crisp. Crisp ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya form ya HTML. Okay now. So ni kutambulisha concept nyingine ya 3 ambayo tutaenda kuipitia. Kuna hii library inaitwa Django cleanup. Hii ni library, of course kuinstall na tunatumia command. Hii inafanya kazi zipi? Kazi inayofanya hii ni kwamba kwa mfano tumemsajili user kwenye system. So nikija hapa, nikija katika students, nikija kubonyeza add students, of course hapa naweza ngachange color. So hapa nikimsajili mwanafunzi mfano mwenye registration namba hii, nikija kumfuta kwenye system, nataka na zile applications alizozifanya zote zifutike. Yaani ngoja ngoonyeshe mfano. Na msajili student mpya hapo na upload passport size. Passport size labda ni hii.
na unaona jina hapa inaonekana jina ni Sasha, ndio jina lake mfano. Kisha na upload application form, labda Sasha hii hapa application form. Kisha nachagua program na mwasani kwenye program hizi hapa. Kisha na mwasani na resident, labda anatokea Dodoma. Okay. So nikibonyeza save, taarifa zitaenda kwenye database. Kwa nikija katika directory sasa zile za system, utaona ni huyu hapa. Amekuwa added automatic. Lakini nikija katika application form zile PDF, utakuta PDF yake ni hii application form yake. Yaani admission form yake. Kwa hiyo nikija katika system nikimfuta huyu mwanafunzi, just nikimselect, nikimkliki, kisha nikibonyeza delete. Nikibonyeza delete. Sasa tuje huku na imani na taarifa zake zimeondoka. Sio na ile Sasha PDF haionekani. Na nikija huku ile profile picture yake kwenye passport hapa nikibonyeza, na yenyewe ifanya nini? Imeondolewa. Yaani inafanya synchronous, inafuta na cascade. Ukifuta kwenye system na huko kwenye directory zinaondoa kila kitu. So ni library ya of course ni cleanup, ni Django cleanup. So concept ndio hizo tatu ambazo nimeshazitambulisha. Ya kwanza tumesema nini? Ni form ya nikibonyeza hapa kwenye online application. Okay, ni form hii ya Python, so HTML ni ya Python. Tumesema tutatumia language, tutatumia hii hapa open source library inaitwa Crispy. Lakini kwenye upande wa Django ambao ni Django admin, tutatumia nini? Tutatumia hii hapa library ya Jet theme. Lakini kwenye upande wa cascade, kufuta huku na huku baina ya system na server, zile data ambazo zinakuwa kwenye server, tutatumia hii library ya Django cleanup. Of course ni concept hizo concept tatu. Okay, now katika upande wa form ambayo ni hii okay, so hapa tutajifunza mambo mengi sana na inahitaji kwa makini. Validation iliyofanyika hapa inahitaji umakini sana, sababu tunasema kwamba siku zote kwenye form za HTML wanasema kwamba form za HTML security yake sio kubwa. Kwenye form za HTML ndipo ambapo ni mlango wa mtu kuingia kwenye mfumo. Kwa anaweza kaandika pale query ambayo ni fake. Kuna query ambayo mtu anaweza kaandika ni fake hapa kwenye hizi input, kisha akafetch data kwenye database. Lakini ameandika query ambayo ni fake kwa kuandika zile string character ambazo zinatumika kuandika query ambayo daima na return true. Lakini Django yenyewe ni non SQL. Yaani sometimes huhitaji kuandika SQL code kabisa. Kwa hiyo inasaidia pia kwenye security kwenye upande wa Django. Lakini uzuri mwingine kwamba Django ni kila kitu ni back end. Hata form hii ni back end. Kwa ni ngumu kucheza nayo kwenye upande wa kuingiza zile string, kwa sababu validation inayofanyika ni validation ya back end japo kwenye Laravel zipo forms za namna hizi za HTML, lakini Django inafanya encryption ambayo ukija kuangalia hata kwenye form hapa ndio kuonyesha, tukija kwenye design tukikutana na zile encryption. Okay, now so kuna kipengele hiki ambapo tukikiweka kama na assignment wewe unaweza kukiweka hiki. User kishakuwa ameingia atakuwa aone profile na password. Akiwa hajaingia akutane na vitu vingine, labda login. Akishaingia sione neno login tena, akutane na password pamoja na profile. So nije katika home. So kwenye home ndo hapa ambapo tulikuwa tumeishia kwenye video iliyotoka. Of course na imani umesha design kitu kama hichi. Nikibonyeza hii ni cause. Nikibonyeza hapa hizi ni zile announcement, ambapo akibonyeza hapa na download announcement. Umeona? Na hii announcement imekuwa uploaded kwenye nini? Kwenye save. Mfano nikija hapa kwenye hii admin panel, nikikuja kubonyeza hii announcement, nikiklik hii announcement, suppose nina add a new announcement, labda heading, labda today meeting, hiyo ndo heading, title ndo hiyo today meeting. So na imani kwamba upload hii itaonekana kwenye system. So nikija kuchagua document labda ya kuupload, labda ni hii, kisha nikibonyeza save. Nikibonyeza save, nikija katika application, nikija ku refresh, unaona hii hapa imeonekana today meeting, na ile PDF just nikikliki, umeona inaenda ku download hii hapa, umeona. So unaona contents zinabadilika ni dynamic. Nikija hata kwa huyu ambaye ni best student, naweza nikamupdate taarifa zake, kwa mfano profile picture yake sio hii. So nikija hapa katika hii heroes,
nikija kwenye kumclick ambao ndo huyu anaonekana hapo wa kwanza. So hapo naweza nikabadilisha profile picture. Labda profile picture yake labda sasa hivi ni just ni huyu hapa mfano. So nikiklik nikibonyeza save, now nikija katika application uweze kumkuta huyu. So nikirefresh umeona no longer kabadilika. Kwa nini? Tumesema website yetu ni dynamic, content zinabadilika. So nikija kubonyeza hapa view all, unakuja kukutana na ile picha imebadilika hii hapa, lakini yule ambaye alikuwepo hapa kashatolewa, ameenda kuwekwa sehemu nyingine, was somewhere ameenda kuweka huyu huko. Umeona? Kwa hiyo hawa ni heroes ambazo ni taarifa zinatoka kwenye database, tulizidesign kwenye tutorial iliyotoka kwa kukumbushia. Okay, now so kwenye video hii nilikuwa najaribu kukutambulisha kwamba tunaenda kujifunza concept tatu katika video series zinazofuata. Concept ya kwanza ndio hiyo form ya Python, sio HTML, lakini kingine ni Jet open source admin template, lakini kingine tutatumia hiyo Django cleanup kwa ajili ya kufuta kila kitu user akiwa deleted kwenye system, basi na kila kitu kiweza kufutika, kila kitu chake kinachomhusu. Okay. Nikikumbusha tu kwamba tumetumia database ya MySQL. Of course nikija katika college management information system, nikiklik of course college, so nikirefresh database, kija back, tumetumia database ya MySQL ambayo ni hii. Just nikija hapa PHP admin, tumetumia database hii hapa ya MySQL, na nikija kwenye college management information system, hii ndio database yetu. Unaona kutana tuna table 20. Kwa by default tukifanya migration katika Django, kuna baadhi ya tables zinakuja huku kama hii table ya group permission, authentication user na nini, lakini kuna zile tables zetu ambazo tumezitengeneza ambazo zinatoka kwenye app1. Kwa app1_ jina la model, app1_ jina la model. Kuna model inaitwa announcement, course, department, heroes. Of course nadhani haya yote tulishayafanya. So database ambayo tumetumia ya MySQL. So application yetu kadri tutakapokuwa tunaidesign, tunaitengeneza, itakuwa na mambo mengi. Sasa kama itakuwa na mambo mengi, tutashift kutoka katika database ya MySQL, lakini tutaenda katika database inaitwa POSTGRESS. Tutaenda kwenye database ya POSTGRESS kutokana na speed. So sometimes MySQL ipo slow kama una complicated query. So kama una complicated query, maana yake inabidi uame. MySQL inakuwa inashindwa kusupport zile complicated query na take time kuweza kuziexecute. So na mimi kwenye POSTGRESS ambayo ni ipo faster sana kwenye execution. So tukutane katika video series inayofuata, tuendelee na hii project yetu pale ambapo tumeishia, tuone namna kuimplement hii Django form, lakini tuone namna ambavyo tutatumia hii Jet open source kwa ajili ya kucustomize hii hapa admin panel.